Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta nitibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na faida ya mti ufahamikae kwa jina la uchawi wa zamani. Nakuletea elimu uweze kufahamu siri nzito zilizojificha katika mti wa uchawi wa zamani. Kama ni mara ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mti wa uchawi wa zamani. Kwa yule mtu anayehitaji kuwa na mvuto, akaonekane kwa matajiri wa jinsia kike na kiume, na akiongea jambo lisipingike, awe na mvuto kwa wanawake pamoja na wanaume, anachotakiwa kukifanya aje katika mti huu unaitwa uchawi wa zamani. Mti kama unavyoona huapo mti, unachotakiwa kukifanya utachukua haya maua unayaona ya mti ya uchawi wa zamani, utachukua haya maua pamoja na majani yake, kisha utaenda kuyatwanga twanga upate unga. Ukishakuwa umepata uo unga, basi tumia kukoga kwa manuizo ya mambo unayotaka. Hakika mti huu ukinuia kwamba mimi nahitaji nipendwe na wanawake, wewe mwanaume, basi hakika utapendwa na wanawake mpaka utachanganyikiwa. Kwa yule mwanamke anataka kunuia anahitaji ndoa, mimi nahitaji kupendwa na wanaume, nahitaji kuolewa, hakika umti huwa haupingi kitu cha aina yoyote juu ya yale manuizi ambayo utakuwa umenuia. Ukihitaji ndoa kwa wewe mwanadada ambaye umeishi muda mrefu bila kuolewa, hakika utaolewa na utapapatikiwa na kila aina ya wanaume, utafanya wewe kuchagua tu. Mti huu una mvuto mkubwa sana. Ukitumia kukoga haya majani kwa muda wa asubuhi pamoja na muda wako wa kulala kwa manuizo maalum, au kachukua haya majani ya mti ya uchawi wa zamani, haya majani kama jinsi alivyo unavyoyaona haya majani, ukachukua haya majani pamoja na haya maua yake ukaweka katika mafuta ukatumia kujipaka, basi hakika utakuwa ni mtu mwenye mvuto mkubwa sana. Utaheshimika pamoja na kusikilizwa kila kona ya dunia utakayopita. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kuwa na kauli na kibali cha kusikilizwa kila kona ya dunia akipita, iwe kwa bosi wake, iwe kwa mkewe, iwe kwa mumewe, hata akiwa amefanya kosa, au anahitaji pesa kwa mke ambaye ni tajiri lakini ni mbairi kumpa pesa, au kwa mume ambaye ni tajiri lakini ni bahiri kumpa pesa, au kwa bosi ambaye ni bahiri, au kwa yule mtu ambaye anahitaji kutafuta kazi, akifika kizungumza asikilizwe hata kama ataongea ujinga. Unachotakiwa kukifanya, njoo katika mti wa uchawi wa zamani, kata hiki kijiti cha mti wa uchawi wa zamani, kisha tumia kusukutua. Wakati unasukutua unatiania: ewe Mwenyezi Mungu, Mola Jibril na Mikaeli na Israfil, ya Rabbi, kupitia siri ya mti huu mimi nataji jambo langu kadha wa kadha likawe. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukifika tu kwa yule muhusika uliyemnuia, hawezi kukupinga kwa kitu chochote. Uwe unataka pesa, atakupa. Kama kuna jambo unalihitaji, unahitaji kazi, atakupa. Na kama utakuwa una jambo lako kwa wewe mdada, unahitaji kuolewa na mwanaume ambaye unampenda, unahitaji kumwambia siku hiyo, bwana mimi naomba nusura ya ndoa, hakika hataweza kukupinga. Au kwa wewe mkaka, unamfuata mwanamke unamwambia, bwana mimi nahitaji nusura ya ndoa na wewe, hakika hawezi kukupinga. Haya ni maajabu ya mti wa uchawi wa zamani. Mti huu una mambo mengi sana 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 sana. Kwa yule mama au mdada amefungwa kiuchawi, anakuwa ashiki ujauzito, au kwa yule mama ambaye anasumbuka na chango, anahitaji sasa kujitibia chango na ashike ujauzito, anachotakiwa kukifanya, aje kuchukua mizizi ya mti huu wa uchawi wa zamani, kisha aisafishe vizuri, atumie kuchemsha au anakunywa katika maji ya ujazo kikombe cha robo kutwa mara tatu. Na vizuri zaidi, anatakiwa atumie akiwa yupo katika siku zake, na maanisha akiwa ndani ya period inavyoanza, basi aanze kutumia mpaka period itakapokatika, na afanye mwendelezo kwa muda wa mwezi mzima. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atashika ujauzito na kupata mtoto. Haya ni maajabu ya mti ya uchawi wa zamani. Mti huu vile vile kwa yule mwanaume ambaye tayari na yeye ana shida ya nguvu za kiume, yani babu analegalega au babu hana nguvu kabisa, amelala, chukua mzizi wa mti wa uchawi wa zamani,
Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukiutumia mti huu utaona maajabu kwa muda mfupi sana, utakuwa ni mtu mwenye nguvu kubwa sana. Haya ni maajabu ya mti wa uchawi wa zamani. Mti huu wa uchawi wa zamani vile vile unaongeza hormone. Kwa yule mwanamke ambaye anahitaji kuongeza hormone, na vile vile unaongeza hamu ya tendo la ndoa mzizi wake. Mzizi huu una maajabu mengi sana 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 sana. Mti huu nilifundishwa na babu yangu marehemu mzee Soa kule Singida wakati nikiwa mdogo sana. Bado tunazidi kudadavua mti wa uchawi wa zamani. Kwa yule mwanaume ambaye amefanywa tego ili ume wake usisimame, ulale kabisa, amelogwa kichawi, basi atumie mzizi wa mti huu wa uchawi wa zamani. Hakika utaenda kuvunja lile tego na hali yake itarudi kama kawaida, na atakuwa ni mwenye hali ya kusimama. Kwa yule mwanamke ambaye anahangaika huku na kule kutafuta mtoto, mashariki na magharibi, ametumia kila aina ya dawa na dawa zimeshindikana, amefungwa kiuchawi, achukue mzizi huu kama nilivyoelekeza, atumie kunywa, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaenda kufungua kizazi. Kwa yule mtu ambaye amefungwa vifungo asipate mali, afe maskini. Unajua kuna mtu Mungu alimuumba aje kuwa tajiri, lakini mchawi anachokifanya anakuloga, anakulazimisha, yani ule maskini wa kulazimishana, yani uwe maskini wa kutupwa, uokote mpaka makopo, yani uwe na hali ngumu sana sana sana. Hakika mtu unafanya hiki kinakataa, unafanya biashara hii inakataa, unaenda kuposa unakataliwa, unataka kuolewa mambo yanavurugika, unataka kufanya hiki kinavurugika, yani unalazimishwa tu uwe na maisha magumu ambayo huyataki, yani unapitishwa katika maisha ya kidunia ambayo huyataki, yani tunasema kwamba unaletewa umaskini wa kulazimishana, unaletewa umaskini wa kulazimishana. Unachotakiwa kukifanya, njoo chukua majani ya mti huu kama unataka kuvunja hayo maagano na hivyo vifungo. Tumia kukoga haya maji, fanya umwendelezo kila siku, koga maji yake yenye majani pamoja na maua ya uchawi wa zamani. Tia nia, mimi ya Rabbi nahitaji mali, ya Rabbi naomba uniondoshie kila aina ya uchawi nililogwa na jinsia ya kike au jinsia ya kiume, kama nililogewa choni, baharini, njia panda, makaburini, katika miti mikubwa na midogo, katika visima, katika mito, kama nililogewa kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, nililogwa na binti wa kike mdogo, au nililogwa na kijana wa makamo wa kiume, au nililogwa na babu ambaye ni mzee, au nililogwa na bibi, au nililogwa na mama, au nililogwa na baba, kama nimelogewa katika vichuguu, kama nimefungwa mimi makaburini kwenye, au kama nimefungwa katika miti mikubwa, basi nafungua maagano yote. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mti huu wa uchawi wa zamani huwa unakufanyia kile unachokitaka. Huwezi kupingika kupitia mti wa uchawi wa zamani kama unautumia. Haya ni maajabu ya mti wa uchawi wa zamani. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kufungua biashara yake, biashara sio tu biashara vidogo vidogo, hata biashara ya gari, una gari zako lakini auzi, unahitaji kufanya kazi kama watu wengine, uuze magari lakini magari yanakaa hayauziki, au una duka lako lakini duka lile wateja hawaji, au unafanya jambo hili linakataa, basi chukua majani ya uchawi wa mti wa zamani, chukua majani yake, nenda kapigie deki, au lile gari lako nenda kalioshe, au yale magari yako fanya kuyaoshea ndani, fanya huo mwendelezo. Hakika utaona mabadiliko katika maisha yako, na utajiri utakutafuta wenyewe, yani pesa zitakuwa zinakutafuta zenyewe pamoja na mali. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kwenda kupata madini kwa haraka zaidi, basi atumie kukogea mti huu wa majani ya uchawi wa zamani. Hakika akifika mgodini atakuwa ni mtu ambaye kwa yule mchimbaji atapata mali kwa haraka sana. Haya ni maajabu ya mti wa uchawi wa zamani. Kwa yule mtu ambaye ana kampuni ya magari, na maanisha mabasi ya kwenda katika mikoa mbalimbali, unakuta dereva anachoma gari, yaani linakwenda na kurudi halina watu. Watu gari hawalitaki, au gari linakuwa linaharibika haribika pasipokuwa na sababu ya msingi. Unachotakiwa kukifanya kama unahitaji kujaza wateja katika gari yako, yani ukate tiketi mpaka uchoke wewe mwenyewe, watu waligombania ile gari. Unachotakiwa kukifanya, chukua majani ya mti wa uchawi wa zamani,
loweka katika mafuta ya ponde ponde, loweka katika mafuta, nenda kamwagie katika gari yako unapokuwa unaliosha, au vile vile fanya kama unalipigia deki unasafisha gari yako. Hakika gari lako litakuwa lina wateja wengi sana. Gari kutembea bila abiria, hiyo hali itatoweka kabisa na kwa haraka sana. Haya ni maajabu ya mti wa uchawi wa zamani. Na wakati unatumia hii dawa, tia nia. Kama unahitaji kuolewa, tia nia jinsi unavyohitaji wewe. Kama unataka kuoa, tia nia jinsi unavyotaka wewe. Kama una biashara yako, tia nia jinsi unavyotaka wewe. Kama unahitaji kupata mtoto, tia nia jinsi unavyotaka wewe. Umti unajibu kile unachokitaka wewe. Haya ni maajabu ya mti wa uchawi wa zamani. Kwa wale watu ambaye wanahitaji cheo kazini na wanahitaji uongozi mkubwa sana au heshima kubwa sana, waonekane kila kona ya dunia kwamba wao ni wakubwa, wakipita mtu anachanganyikiwa, basi watumie majani pamoja na hayo maua ya mti wa uchawi wa zamani. Hakika utakubalika sana. Haya ni maajabu ya mti wa uchawi wa zamani. Hebu jaribu kusogea na kutazama macho yako vizuri kuona. Umeona mti huu ulivyo? Ulivyo mti huu wa uchawi wa zamani. Utazame. Umeona jinsi ulivyo mti huu? Hakika. Ukiona mti huu katika maisha yako, unatakiwa ufurahie sana na umshukuru Mungu. Yaani umekutana na mgodi wa dhahabu mti huu. Mti huu ukiuomba chochote unakuwa. Mti huu unavunja maagano ya kichawi ambayo umefungwa usipate riziki, usionekane kwa matajiri, umekuwa ni mtu mwenye mikosi. Ukishika jambo hili linakataa, basi tazama mti huu ulivyo. Unaweza ukauona ukauzarau, lakini mti huu una maajabu mengi sana na una miujiza mingi sana. Bado nitazidi kukudadavulia mti huu uweze kufahamu faida zake na kazi zake, mti huu wa uchawi wa zamani. Mti huu ni mvuto mkubwa sana na una mambo mengi sana. Ukiunenea mti huu juu ya jambo unalotaka wewe linakuwa. Kwa yule mtu ambaye amelogwa, ana kidonda kinatoa harufu kali sana, au mdada amelogwa, akikaa tu hivi mwili wake unatoa harufu mbaya kiasi cha kwamba hata mume wake anashindwa kumfurahia, au watu wanashindwa kumfurahia, ile harufu inakuwa na jasho kali sana, au hata akikaa sehemu ya siri kunatoa harufu kali sana. Unachotakiwa kukifanya, chukua haya majani ya mti wa uchawi wa zamani ya ponde ponde yaloweke, kisha tumia kuchambia au kujisafishia. Basi hakika kwa uwezo Mwenyezi Mungu ufanye huo mwendelezo, hakika utaona hii hali itakuwa ni yenye kupotea. Na hata kwa yule mwenye kidonda, tumia katika hali ya kusafisha, basi hii hali itapotea na kidonda chako kitapona. Haya ni maajabu ya mti wa uchawi wa zamani. Lakini unapotumia mti huu, tia nia, usisahau kutia nia juu ya kitu unachokitaka. Kama unahitaji pesa kwa mtu au katika biashara yako, nataka leo nikienda nipate pesa kiasi fulani, basi utapata. Kama unahitaji maana mimi nataka nikiongea na bosi kitu fulani anisikilize na shida yangu, basi ndivyo utakavyokuwa. Haya ni maajabu ya mti wa uchawi wa zamani. Bado tunazidi kudadavua mti wa uchawi wa zamani. Una mambo mengi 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 mengi. Hakuna utakachokitaka katika mti huu wa uchawi wa zamani na usitekeleze, ukaacha kufanya kile unachokihitaji wewe. Mti huu ni dhahabu. Nitakuja kuelezea katika awamu ya pili ni jinsi gani unaweza kutumia mti wa uchawi wa zamani katika shughuli zako mbalimbali. Mti huu ni urithi kutoka kwa babu yangu mzee Soa huko Singida. Mimi ni Mnyaturu Dr. Musa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Musa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255-784-120-592. Na kama ni mara ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.